Yani Abalundi mshaanza kunichokonoa nitawatumbua. Kila kitu ni ngazi kwa ngazi. Ala pumbavu. Nasemaje? Nitakuwepo ndani ya nchi ya Burundi katika uzinduzi wa mke mwenza. Stop jam. Unasemaje? Wewe ndio sababu ya matatizo yote haya. Lakini cha moto utakiona. Msikose, wote mje kwa wingi sana, nitakuwepo ndani ya ukumbi wa Marcus mwezi wa 11. Abalundi ndabaku. Sante. Amahoro Bujumbura, amahoro Burundi. Ah, jina kamili naitwa Juma Chikoka. Lakini Watanzania na Waafrika na ulimwengu kiujumla inawapendeza kuniita Chopa Mchopanga. Ni msanii wa filamu Tanzania. Ni miongoni mwa magwiji wa filamu Tanzania. Nataka niwaambie kitu kimoja wa Burundi wote kiujumla. Kikubwa nataka niwaambie kwamba nitakuwepo nchi ya Burundi, mji wa Bujumbura mwezi wa 11 katika uzinduzi wa filamu ya Mke Mwenza. Niambie. Ndio tayari hao utani huwa. My God, naenda lakini busi kote ni kumbuka. Kinyeni mimi ndo natamba. Mimi ndo Mrs. Michael. Niambie. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kujumuika na mastaa wa Tanzania. Mfike eneo la tukio ambapo magwiji wa filamu Tanzania watakuwepo. Yaani hapo na maanisha nitakuwepo na magwiji, malegendari wa tasnia ya filamu Tanzania. Hapo namzungumza Vincent Kigosi almaarufu Ray the Greatest. Namzungumza Irene Woya almaarufu Oprah. Sitomsahau the one and the only Jacqueline Wolper. Kwa hiyo basi mnachotakiwa kukifanya ni kujumuika mwezi wa 11 katika uzinduzi wa filamu ya Mke Mwenza. Nawapenda sana na waahidi vitu vizuri, vitu vya afya. Alwatani Chopa wa Mchopanga, mzee wa almashauri ya kichwa, takuwepo. Love you Burundi. Love you Bujumbura. Don't miss it. Right? Yeah. Give me a kiss. Don't miss it. Hey.